huo, lakini nataka nikupeleke hadi Nyeri sasa, ambapo kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua anatarajiwa kuzuru eneo la Nyeri, ambapo atakutana na viongozi wengine. Clement Masombo anafuatilia taarifa hiyo, na sasa tuungane naye moja kwa moja aweze kutufahamisha kipi ambacho kinatarajiwa katika ziara hiyo ya Martha Karua katika eneo la Nyeri. Na shukran sana Yeri, ni kweli kwamba kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua anatarajiwa kuzuru eneo kaunti hii ya Nyeri siku ya leo, ambapo atakuwa anafanya tu mkutano na baadhi ya wale wafuasi wa chama chake kutoka eneo zima la Mlima Kenya. Na ni mkutano ambao alikuwa ameahidi takriban juma moja iliyopita akiwa huku kaunti ya Nyeri, ambapo walikuwa wanahutubia wenyeji Nyeri mjini wakiwa pamoja na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Martha Karua akizungumza hiyo siku ya Jumapili alidokeza kwamba wiki moja haitapita kabla hajarudi eneo hili kaunti hii ya Nyeri kuongea na wafuasi wa chama chake, na bila shaka ametimiza ahadi yake na anatarajiwa kwa sasa tunaarifiwa kwamba ameshafika, yuko tu mkutanoni mahali hapa, lakini muda mchache kutoka sasa atakuwa akiwasili katika hapa uwanja huu, ambapo zaidi ya watu 1000 wamejitokeza kuja kumsikiza tu nini atakuwa akiwaeleza. Na tunaarifiwa pia kwamba atakuwa akiambatana na aliyekuwa mgombeaji wa kiti cha urais ambaye ni Daktari Muhisa Kitui, pia atakuwa naye katika mkutano huu wa kuhutubia wa Kenya. Lakini mwanzo tu wakati ambapo Martha Karua alikuwa akizungumza, hiyo ni Jumamoja iliyopita pale mjini Nyeri, alikuwa anawakosoa wale viongozi wa chama cha Jubilee ambao walionekana kwamba walikuwa wanapigia tu kampeni wale viongozi ama wawaniaji ambao ni kutoka chama hicho cha Jubilee, akiwakosoa akisema kwamba wao wanafaa kama muungano wa Azimio wanafaa kupigia debe wagombeaji wote ambao wako chini ya huo muungano, wala tu wasiangazie sana wale wagombeaji ambao wako katika chama cha Jubilee, akisema pia chama cha NARC Kenya kiko katika ule muungano wa Azimio la Umoja, na kwamba pia kina nafasi sawa, kinafaa kupewa nafasi sawa na vile vyama vingine kama vile Jubilee ama hata chama kama cha ODM. Lakini kwa sasa tu nizungumze na baadhi ya wafuasi ambao wamefika hapa, watueleze matarajio yao ni gani. Shukrani sana mzee kwa kuungana nasi hapa katika KTN News. Tunaona umejitokeza, umefika hapa siku ya leo, umenieleza wali kwamba wewe ni mwanachama wa chama cha NARC Kenya. Yeah. Matarajio yako katika mkutano huu wa leo ni gani? Matarajio anza na jina. Kwa jina ni Jackson Gare. Na huwa natoka Karatina. Niko hapa juu yule anasimama kwetu na yule tunapenda na yule ako na maono ndiye tunafuata. Na tuko hapa sababu nani mana Wangari Karua ako na maono kubwa. Ukiangalia hata ukisikiza kwa TV au ukisikia vile anaongea, unaona ni mama anaona mbele, tena unasikia hana nini, hawa watu corruption hawataki, na tena anasema tuangalie maono yake, tusiangalie chama. Kwa hivyo sana sana tunaangalia yeye, tuone kule atatupeleka na vile anaongea na vile mafikirio yake iko namna gani, sababu tukiangalia chama sana sana tutakuja kupotea. Sawa, shukran. Kidogo songe hapa tu, karibu hapa tuzungumzie wewe pia dada. Wewe umejitokeza hapo, umefika mkutanoni, matarajio yako ni gani? Nini ungependa kusikia kutoka kwa kiongozi wa chama cha NARC Kenya? Kwa jina anaitwa Regina Murugi, na matarajio yangu ni kwamba mbunge the NARC leader, we take her as a national leader, unaona, so we expect ata represent wanawake vizuri na ata represent pia the youth. Hiyo ndio matarajio yetu. Okay, shukran sana Yeri. Hayo tu ni hizo ni baadhi ya kauli kutoka kwa wale wenyeji ambao wamefika hapa kumsikiza kinara wa chama cha NARC Kenya Martha Karua. Lakini kuangazia tu ni kwamba chama cha NARC Kenya pia hapa katika kaunti ya Nyeri kina wagombeaji kadhaa ambao wanawania nyadhifa tofauti za kisiasa. Kunaye aliyekuwa mbunge wa zamani wa eneo bunge la Mkuruini Kabando Kabando, yeye analenga kuchaguliwa kama seneta chini ya hicho chama cha NARC Kenya, na pia amekuwa akipiga kampeni vile vile katika eneo bunge kama la Madhira. Kunaye Waruru Gikandi ambaye alikuwa mwanzoni awali alikuwa chama cha Jubilee, lakini akagura chama cha Jubilee na kujiunga na hiki chama cha NARC Kenya, na anawania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Madhira na tiketi ya chama cha NARC Kenya. Hao tu ni baadhi ya viongozi ambao pia watakuwa wanafika hapa siku ya leo
kutoa hotuba zao kwa wafuasi wa chama cha NARC Kenya, na bila shaka sisi tunakita kambi hapa kuwasikiza nini ambacho watakuwa nasema na kuwajuza watazamaji wetu. Yeri. Shukran sana Clement Masombo. Tarudi pande zako hizo ili kufahamu kile ambacho kimezungumzwa hapo na kilichojiri katika mkutano huo wa NARC Kenya katika eneo hilo la Nyeri. Lakini wakazi wa kijiji cha Kalenje, Limuru, kaunti ya Kiyama.